William Ruto amewahakikishia wanachama wa chama cha United Democratic Movement kwamba uteuzi wa mchujo wa wagombeaji wake wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao utakuwa huru na wa haki. Ruto anasema wawaniaji wote wanaotaka kupeperusha bendera ya chama hicho cha kwa nyadhifa mbalimbali wanapasa kutafuta kura moja kwa moja kutoka kwa wapiga kura. Naibu wa rais amewahakikishia wale wanaotaka kugombea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao kwa tikiti ya chama cha UDA kwamba uchaguzi wa mchujo wa wagombeaji wa chama hicho utakuwa huru na wa haki. Kila mtu atapata opportunity katika hii chama ya UDA. Tutakuwa na free, fair, democratic nominations. Kila mtu apate nafasi. Ruto alitoa wito kwa wawaniaji watafute kura moja kwa moja kutoka kwa wapiga kura kwa sababu hatakuwa na lolote la kufanya kwenye shughuli hiyo. Na wenye kuamua nani atakuwa cheo gani, nani atawania MCA, MP, wa mama county, senator, governor, wote wananchi wenyewe ndio wenye usemi wa mwisho. You don't have to be a friend of nobody. You don't have to know nobody. You only need to know the voter. Washirika wake waliwashutumu baadhi ya viongozi wengine wa kisiasa kwa kuendeleza siasa za migawanyiko ya maeneo kupitia vyama vyao vya kisiasa. Hiyo chama ambaye imeletwa, I don't know ni chama ama ni nini, inaitwa Upya. Hiyo kitu sisi tumeikemea. Mtu ukimwambia kitu anakuambia unajua mimi sitaki vita na serikali. Kwani sisi ndio tuna mwili ya chuma? Tumechaguliwa kuhakikisha maslahi yenu inalindwa, heshima yenu, biashara zenu na kuhakikisha afya na miundo misingi bora inawafikia wananchi. Hatujachaguliwa kushabikia ukiritimba na ujinga kila kukicha. I am very convinced that for the first time in the history of our post-independence Kenya, we have the best candidate to move Kenya to a first world country. The challenge we have is that when leaders lack vision and a clear plan to sell to the people, they start dividing the people. Na wanauza fitina na viti ya upuzi. That's why mnapata wengine wanasema, oh, hawa ni wa Kikuyu, nyinyi sijui ni watu wa kutoka pande ile. That is not the kind of politics that you want for our country. 2022 presidency will not be delivered by ethnic chieftains. It will be delivered by ordinary mwananchi. It will be delivered by hustlers. It will be delivered by young people like yourself. Naibu wa rais aliyekutana na vijana kutoka kaunti za kaskazini mashariki mwa nchi na Kiambu aliliambia kundi hilo kwamba mfumo wa kiuchumi utahakikisha kila mmoja amepata fursa ya kuinua hali yake ya kiuchumi. Up until we have a deliberate policy framework and deliberate programs that will deliver opportunity for young people in our nation to work or do business, it is not going to be business as usual until we have clarity. John Jacob Kioria, Darubini.